Bwana asifiwe. Mimi naitwa Harun Maina Msharia. Nashukuru Mungu siku ya leo, manake ni a very unique day. Manake ni men's Sunday ambayo imeingia siku ya men fellowship. I mean, men Father's Day. So nashukuru. Nimepewa nafasi nikaribishe wageni. Kanisa yetu inaitwa King of Kings Christian Joy Center. Tunashiriki chini ya mchungaji wetu Bishop Kabinde Tangetene. Na saa hii ningependa wale ambao wa Mungu leo ameongea na wewe, atakwambia ni vizuri uende Joy Center, ushiriki na sisi na ubariki niwe pamoja na sisi. Naomba tu pale huko utaninulia mkono, at least ni recognize pale huko na tufurahi pamoja. Naona Mungu leo imejaa vizuri. So nitaanzia pande hii ya praise. Watu wetu pale wako, sijui kama upande huu tuko na mgeni. Kuna mgeni? Haya, tuende pande hii. Mgeni hapa leo, nyumba ya Mungu. Kuna mgeni? Nizi kuwache nyuma. Naona pande hiyo hakuna mgeni. So ni kuja pande hii. Pande hii naona very handsome and well dressed man. Kuna mgeni pande hii? Kuna mgeni? Hapo nyuma mgeni? Haya, tuende pande hii. Mgeni hapo? Ah, God is good all the time. Kuna mgeni mwingine? Sio na pia sija hukia yeyote.